Alamitu Jatani. Her Excellency anakuwaga na viongozi. So Her Excellency Alamitu Jatani will just make a few remarks, then we hand the program back. Mike, for her. Ni vigumu kuzungumza baada yake, lakini tajaribu. Bismillahi rahmani rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema na mwenye kurehemesha. God is good and all the time. Mimi naitwa Alamitu Jatani, mimi ni mke wa governor wa Marsabit, pia ni mwenyekiti wa kundi cha wamama wa magavana jimboni Kenya. Mimi ni Muislamu, lakini nilipoalikwa kwa maombi ya siku ya leo, ambapo ni maombi ya kuomba na kuwa na wajane, niliona ni vizuri niwe ni mwenye kutembea naye na kuja kuzungumza na nyinyi. Ya kwanza, ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa siku nzuri siku ya leo. Na nilipokuwa nasikiza wajane waliomba neema itiririke, na kwa ukweli kutoka jana usiku mpaka wakati tupo saa hizi neema ishatiririka. Si ukweli? Pia ningependa kumshukuru dada yetu mama Pastor Dorcas Rigathi kwa kutushika mkono kama wake wa magavana na kuweza kutuelekeza katika mambo ambazo tunaweza kuwasaidia wanawake na haswa wajane. Najua tumelia, najua safari yenu haikuwa rahisi, na mwenye ametembea katika hiyo safari ndiye anaweza kusema kuwa anayajua na anasema. Wakati mwingi baba anapoaga katika familia, sisi wote kama familia, jamaa, marafiki, tunakuja tunaomboleza na nyinyi. Tunakaa matanga, na baada ya hiyo kila mtu anaenda nyumbani, na hiyo ndio inakuanga mwisho na mwanzo wa mateso kwa mama mjane, kwa sababu ndipo anaona kuwa ni yeye na watoto wake, na wakati mwingi anakuwa ni mwenye kudhulumiwa. Lakini niko na furaha vile pastor aliweza kusema kuwa wengi wa wajane ni watu wako na nguvu, wako na courage. Ndiposa siku leo maelfu yenu mmekuja siku hapa, na naona ile color, you are so colorful, rangi tofauti, na ni wamama na mnapendeza, nyuso zenyu ni zenye kung'aa. Najua kidogo baada ya mazungumzo hayo mumeweza kuhuzunika kidogo, kwa sababu imewapeleka nyuma kidogo. Licha ya hayo, kutoka asubuhi mpaka saa hii, na mkono yenye mmeshikwa na mama Dorcas na wa pastors wenye waweza kuwazungumzia, imewapa furaha. Mumeweza ni wenye kuchangamka, nimeweza ni wenye kusahau hayo yenye yalipita na mateso ya wale wa mbaya wenye waliweza kuwatendea. Ndio naona nyuso zenye zimeng'aa, zenye zinaangalia mambo mazuri yenye yako mbele yenu, ikiwa ni kuinua kwa watoto wenu na jamii zenu. Mungu akikuinua, hakuna mtu anaweza kuweka chini. When God lifts you up, no one can ever put you down. And when you pray, you kneel down and pray. You do your sijda and pray. You stand, you lift up your hands and cry. The tears that she just cried, it's only God who is going to wipe for her. But imagine the tears that are wiped by a human being and that are going to be wiped by God, which is going to be more gracious. And that's why you have a lot of grace, because when you cry, you don't cry to a human being. You cry to a mighty God. The one God we all pray, whether I'm a Muslim or a Christian, we pray to one God who is above there. And when we lift our hands and pray to him, and we pour our tears to him, he's going to wipe our tears and he's going to clear our pride, na tutaweza kutembea. Machozi yetu mwenye anaweza kuyapanguza ni Mungu mmoja peke yake. Na huo Mungu mmoja ambaye anasifiwa na Wakristo na Waislamu, ndio leo tunaomba.
wakati unainua mkono juu kabisa hivi ukiomba ukifanya praise na ufanya worship mpaka unachoka unaanza kusikia kuiangusha, Mungu ndio tena anainua hiyo mkono. Hiyo mkono yenye umeomba naye na kutoka asubuhi umetingiza, umeweza kuitisha, hakuna siku Mungu ataweza kuirudisha chini bila kuweka kitu. Unaweza kutoka asubuhi bila kiamsha kinywa, lakini kwa jina la Mwenyezi Mungu bae jioni, hata ikiwa ni sukari kidogo uende utengeneze chai, Mungu anaweza kukupatia. Katika Uislamu imesisitizwa kuwa wajane and orphans, mayatima, tuwe ni wenye kuwasaidia, ni wenye kuwashika mkono na wenye kutuza mali yao. Na dhambi kubwa sana ni ya kutumia vibaya mali ya yatima ama kuharibu mali ya mwenda zake. Unaambiwa hata katika sheria unapogawa mali, hata ikiwa wewe ndio unapeana, unaona yake iko, hata ikiwa ni ng'ombe aliacha, pengine yako iko na pembe imekatwa, uone utarudisha hiyo ng'ombe ndio umpatie hii mbaya alafu yeye achukue hii, ujue Mwenyezi Mungu anakuona na hayo ni mambo mabaya. Uislamu unatuelekeza tuwe ni wenye kuwapenda, kuwainua na kuwasaidia mayatima na wajane. Alafu mtu yeyote anayemsaidia mjane na anayemsaidia yatima atapata mambo mema hapa duniani na pia akhera, Mungu atamwandalia mahali pema. Mama Dorcas, uwe ni mwenye kuwa na matendo mazuri na Mungu akubariki ukiwa hapa na siku yako ikifika, kwa sababu kila mtu siku moja ataenda. Uwe ni mwenye Mungu atamwandalia mahali pema na kubariki zaidi wewe na familia yako, all your generations, so that the blessings and the tears that you have wiped from all these wajanes from all over the country are not taken for granted and God works with you. Najua unafanya kazi yenye mara mingi hauna pesa ama fedha ama wafadhili ambao wanaweza kutembea na wewe, lakini mfadhili wako ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakati unaposimama na unasema wale unawasaidia ni wajane, ni mayatima, sidhani mtu yoyote mwenye roho ya utu ataweza kusema hapana. Uwe ni mwenye maneno yako ambayo yanazungumza ni yenye iko na manufaa kwa wale unawazungumzia, na yale unawaelekeza wafanye wawe ni wenye kuyashikilia na maadili mazuri na waweze kuwasaidia wajane. Mungu awabariki kwa kuweza kusimama pamoja, kwa kuto not giving up in life, na ni wenye kujikakamua ili kuweza kutembea. Nimekuja hapa na wenzangu kutoka kaunti ya Marsabit. Wa kwanza mwenye ni ata wetu ni bibi ya mke wa Laisamis constituency, Bi Sophia Lekuton, ambaye nimetembea na yeye, anaitwa Sophia.